idadi ya watu wanaotafuta matibabu ya ugonjwa wa COVID-19. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema msambao wa virusi vya corona aina ya Delta utakithiri iwapo wa Kenya wataendelea kukaidi kanuni zilizowekwa kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo. Wakati huo huo, serikali imeongeza muda wa kafyu na kuonya kwamba huenda ikaamua kutangaza kanuni kali zaidi ili kudhibiti janga hili. An increase in cases in other counties, including Kiambu, Kajiado, Lamu, Makueni, with the projections of increased spread of COVID-19 in the month of July and August, associated with the more transmissible Delta variant becoming the dominant strain in our country. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema ni sharti wa Kenya waisaidie serikali kudhibiti aina ya virusi vya corona vya Delta vinavyoenea kwa haraka. The committee also noted with concern the weak link in the fight against the pandemic is a non-compliance of individuals to containment measures and protocols and enforcement of the same. The committee therefore urges every Kenyan to take individual responsibility and be part of the solution. Kagwe amesema kuwa vituo vya afya vimejaa kupita kiasi na kwamba hali hiyo huenda ikazorota zaidi iwapo hatua za kuzuia kusambaa kwake hazitazingatiwa kikamilifu. But the truth of the matter is that unless we can contain it at this level, unless we can stop the transmission right now, then it is possible that our health system is going to be overwhelmed. And when that happens, then you have got the scenes like you see in other countries, you saw it in India, where a person dies right in front of a hospital. Mikusanyiko ya kisiasa imesitishwa, muda wa kafyu ya usiku pia umeongezwa, huku maafisa wa polisi wakiagizwa kuhakikisha kanuni hizo zinatekelezwa. So please, if somebody is calling for a political gathering, why do you have to go? Those meetings have already been prohibited. Ours is to ensure that no such gatherings which endangers the life of the other citizens. Ili kuimarisha vita dhidi ya COVID-19 katika county, halmashauri ya usambazaji vifaa vya kimatibabu nchini imeagizwa iwasilishe kwa county vifaa vya kujikinga bila kuzingatia kiasi cha pesa inachodai serikali za county. The Ministry of Health has also directed that KEMSA supplies PPEs to counties even if despite their pending bill status. Serikali katika muda wa majuma machache yajayo itaweka mitambo ya gesi ya oksijeni katika kaunti 23 ambayo ni muhimu katika vita dhidi ya ugonjwa huo. Nikiripotia Darubini, naitwa Safin Aching Ouma.